إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه إنه لقد فاز المتقون يقول الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم Ndugu zangu katika iman baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ninakuhusieni kadhalika na yuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa taala Ndugu zangu katika iman kwa mnasaba wa masiku tulionayo na mwezi tulionao mwezi wa Rabiul Awwal ndio mwezi ambao amezaliwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nimeona ni munasibu tukumbushane mahabbatu nabii sallallahu alayhi wa sallam haqiqatu mahabbati nabii sallallahu alayhi wa sallam ukweli wa kumpenda mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ndugu zangu katika iman inna a'zama ni'amillah hakika neema iliyokuwa kubwa katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala ay yahdi al-'abda lil-iman bih ni Allah tabaraka wa ta'ala kukupa tawfiqi akakuongoza ukawa ni miongoni mwa watu wanaomwamini Allah subhanahu wa ta'ala lakini katika jumla ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni kule kukuchagua au kutuchagua mimi na wewe tukawa ni katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tukawa ni katika umma wa mtume ambaye ndio khairul anbiya'i wal mursalin ndiye aliyekuwa bora kuliko mitume wote na sisi tukawa katika umma huu wa yule ambaye ni bora kuliko manabii na mitume wote ndugu zangu katika iman mtume huyu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaana wa nahnu fi dhalamin damis ametujia au ametumwa katika umma huu katika wakati ambao umma ulikuwa katika giza umma ulikuwa haupo katika muongozo fa akhadha bi aidina ila nuril iman mtume sallallahu alayhi wa sallam akatushika mikono akatukokota kututoa katika giza akatuleta katika nuru ya iman akatuleta katika nuru ya kitabu na sunna tukamfahamu Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mafundisho yake
tukafahamu wajibu wetu na majukumu yetu upande wa Allah kupitia kitabu cha Allah na kupitia miongozo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fahuwa rahmatul muhda. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio rehma iliyoletwa kwa umma huu. Mtume sallallahu alayhi wasallama ndio muongozo ulioletwa kwa umma huu. Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha neema hii pale aliposema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alayhi ma 'anittum harisun 'alaykum bil mu'minina raufur rahim. Bila shaka amekujieni mtume, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, amekujieni mtume ambaye anatokana na nyinyi, ni mwanadamu mwenzenu. Mtume huyu Allah jalla wa ala anataja katika sifa zake azizun alayhi ma anitum, yanamhuzunisha sana mtume sallallahu alayhi wasallama yale yanayokutaabisheni. Ndio pale tunapomuona mtume sallallahu alayhi wasallama kana harisan ala hidayati ummati, alikuwa na pupa za hali ya juu katika kuongoka ummati wake. Kwa nini? Kwa sababu anapata tabu kwa yale ambayo ni mazito kwetu sisi. Kwa hiyo mtume sallallahu alayhi wasallama hakuiacha fursa ambayo anaweza akaitumia ili kutufikishia uongofu, isipokuwa aliitumia mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema harisun alaykum, ni mwenye pupa sana juu ya uongofu wenu, bil mu'minina raufur rahim, kwa waumini mtume huyu ni mpole na ni mwenye huruma. Watatajalla rahmatuhu wa rafatuhu bil umma, na unadhihiri upole wake na huruma yake kwa umma. Da'wa yake mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni da'wa ambayo wito wake na kauli mbiu yake yassiru wala tu'assiru bashiru wala tunaffiru, wafanyieni watu wepesi katika kuifahamu dini, wabashirieni watu yaliokuwa mazuri wala msiwakimbize. Hii ilikuwa ni kauli mbiu ya da'wa ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ibadallah, إن محبة الرسول صلى الله عليه وسلم من شروط الإيمان. Wakati tunazungumza mapenzi ya kweli ya kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam, kipimo kilichokuwa sahihi katika kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam, yatakiwa tufahamu kwanza kwamba kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam ni sharti katika masharti ya iman. Hawezi kuwa mtu na iman kama hampendi mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawezi kuwa mtu ni muumini wa kweli kama hampendi mtume sallallahu alayhi wasallama. Faqad rawa al-Imam al-Bukhari an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake amenukuu hadithi ya Anas ibn Malik radiyallahu an kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam anataja na kutufahamisha kwamba imani ya mmoja wenu haiwezi kukamilika mpaka ampende mtume sallallahu alayhi wasallam, sio mujarradi wa madai tu, la hatta akuna ahabba ilayhi min nafsi, kwanza ampende mtume sallallahu alayhi wasallam kuliko anavyojipenda mwenyewe, lakini ampende mtume sallallahu alayhi wasallam min walidihi kuliko anavyompenda mzazi wake, wa waladihi na kuliko anavyowapenda watoto wake, wan nasi ajma'in. Lakini mapenzi ya mtume sallallahu alayhi wasallam yastanguliwe na mapenzi ya yoyote baada ya mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo wakati tunabainisha na kuzungumzia hakikatu mahabbati nabii sallallahu alayhi wasallam, lazima ufahamu kwanza kumpenda mtume min shuruti liman, ni katika masharti ya iman. Ndugu zangu katika iman, kama anna mahabbatu nabii sallallahu alayhi wasallam sababun lihululi alihusuli halawati liman, lakini pia ufahamu kwamba kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo sababu iliyokuwa kubwa ya kupata ladha ya iman. Ndugu zangu katika iman, imani ina ladha.
wote tunaamini au tunadai tunaamini, tunadai kwamba ni waumini, lakini wallahi tunatofautiana katika levo za imani yetu, tunatofautiana katika raha tunayoiona kwa imani zetu. Yuko mtu anaona raha kuwa Muislamu, bali anaona raha kuwa ni mfuasi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini yuko mtu anaona taabu kuwa ni Muislamu, anaona taabu kuwa ni muumini, bali wakati mwingine anatafuta njia za kuficha imani yake, anatafuta namna ikiwezekana asijulikane kama ni Muislamu. Hii ni wazi kwamba imani zetu zinatofautiana, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba fa'alaha la ilaha illa Allah wa adnaha imatatul adha 'anit tariq. Kwa hiyo iman iko katika daraja tofauti tofauti, lakini kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, mapenzi yaliyokuwa ya kweli ndugu zangu katika iman, sababun lihusuli halawati aliman, ndio sababu pekee ya kupata ladha ya iman. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo akhrajahu al-Imam Muslim, thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata aliman. Asema Mtume, mambo matatu akiwa nayo mtu, kwa sababu ya mambo hayo atapata ladha ya iman, atapata raha ya iman. Wa dhakara awwalaha, akataja jambo la mwanzo kabisa, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, awe mtu huyo ambaye anadai iman, anataka ladha ya iman, mapenzi ya kumpenda Allah na mtume wake yawe ndiyo mapenzi ya juu kuliko kitu chochote. Aya tuliyoanza nayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Walidai baadhi ya watu kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, kama tunavyodai leo hii kwamba tunampenda Allah, tunaipenda dini, tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni madai katika ndimi zetu, lakini kuna kipimo cha kupima kwamba kweli wewe unaupenda Uislamu, kweli wewe unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kweli wewe unampenda Allah, au ni madai katika ulimi. Fajaa Allahu tabaraka wa taala bi ayatin yuqalu laha ayatul ikhtibar, Allah kateremsha aya ambayo ni kipimo, ni aya ya mtihani. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, sema uambie ewe Muhammad, ikiwa kweli mnampenda Allah, madai yenu ni ya kweli, fattabi'uni, nifuateni. Kwa hiyo kipimo cha madai ya mtu kumpenda Allah ni namna gani anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni namna gani anazienzi sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni namna gani anazithamini sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, nifuateni, yuhibbukum Allah, na Allah atakupendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni makosa yenu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa kipimo, anasema la yu'minu ahadukum, hawezi kuwa na imani ya kweli mmoja wenu, hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, hatokuwa na imani ya kweli mmoja wenu mpaka anipende, yani ampende Mtume sallallahu alaihi wasallama kuliko anavyoipenda nafsi yake, kuliko anavyompenda mzazi wake, na kuliko anavyompenda mwanaye. Lakini sababu ya kupata ladha ya iman vile vile ni kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ibadallah, yaz'umu kathirun minna mahabbata Allah wa mahabbata ar-rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ni wengi miongoni mwetu tunadai kwamba tunampenda Allah, tunadai kwamba tunampenda Mtume sallallahu alayhi wa sallam, lakini hal nahnu sadiqun, je, kweli sisi ni wa kweli katika madai yetu? Ni kweli tunampenda Allah, lakini ni kweli tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ni madai katika ndimi zetu? Laqad dhakara al-ulama rahimahumullah ta'ala, wanawazuoni wametaja mambo ambayo ni makais, ni vipimo vya ukweli wa madai ya mtu kwamba anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka kujua kwamba wewe unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kikweli, vitazame vipimo hivi. Viko vingi sana, lakini kwa sababu ya muda katika hutuba yetu ya leo inshallah tataja viwili peke yake. Jipime hapo.
kwamba mimi ni katika wale wanaompenda mtume kikweli. Ndugu zangu katika imani, katika jumla ya vipimo ambavyo wamevieleza wanawazuoni vinavyoonyesha ukweli wa madai ya mtu katika kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallama ndani ya moyo wake, wakataja an yakuna faqd ru'yatihi sallallahu alaihi wasallam ashaddu alaina min faqdi ayi shay'in fi dunya. Ukitaka kukitazama kipimo cha kweli cha mapenzi ya mtume sallallahu alaihi wasallam katika nafsi yako, kule kutokupata fursa na bahati ya kumuona mtume sallallahu alaihi wasallam liwe ni jambo ambalo linakuhuzunisha, linakushughulisha, linakupa taabu katika nafsi yako kuliko taabu na dhiki unayoipata kwa kukikosa kitu chochote katika maisha haya ya dunia. Kwa nini wanasema hivyo? Lianna ghayata ma yatamanna almuhib, kwa sababu kubwa sana, jambo ambalo ni kubwa analolitamani mwenye kupenda, an yas'ada bi ru'yati mahbubihi, ni kule kupata fursa ya kumuona yule anayempenda. Kubwa sana analolitamani mtu mwenye kupenda mapenzi ya kweli ni kupata fursa ya kumuona yule anayempenda. Ndugu zangu katika imani, walikuwa masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo ambayo yajlibul hamma fi qulubihim, linawapa taabu, yanawapa dhiki, yanawapa masikitiko na unyonge katika nafsi zao, ni pale wanapofikiria kwamba iko siku watamkosa mtume sallallahu alaihi wasallam. Anapokaa akatazama mmoja wao anamuona mtume sallallahu alaihi wasallam, wanafahamu thamani ya mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wakifikiria kwa sababu ni mwanadamu iko siku atakufa watamkosa. Lakini sio kufa peke yake, akisha kufa mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa katika daraja za juu kabisa peponi, ma'an nabiyyin, pamoja na manabii wengine wenzake na mitume wenzake. Mtu anapata tabu, nitapata fursa tena ya kumuona mtume sallallahu alaihi wasallam au la? Rawal Imam Tabarani fil Awsat an Aisha radhiyallahu anha, mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha anasema, jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, lisikilize tukio hili, yasikilize matamanio ya huyu sahaba. Amekuja mtu kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala ya rasulullah, akamwambia, ewe mtume wa Allah, innaka ahabbu ilayya min nafsi, asema wallahi ninakupenda ya rasulullah kuliko ninavyoipenda nafsi yangu. Na masahaba ni wa kweli katika maneno yao, innaka ahabbu ilayya min nafsi, nakupenda ya Rasulullah kuliko ninavyoipenda nafsi yangu, wa ahabbu ilayya min ahli wa waladi, na nakupenda ya Rasulullah kuliko ninavyoipenda familia yangu, mke wangu na watoto wangu, wa inni la akunu fil baiti fa adhkuruk, wakati fulani ya Rasulullah ninakuwa nyumbani kwangu, ninakufikiria, ninakukumbuka, ninapokukumbuka, fama asbir hatta atika ya Rasulullah fa andhura ilayk, nikikufikiria siwezi kuwa na uvumilivu mpaka nikutafute nikuone ya Rasulullah, ndio nafsi yangu inapata utulivu. Hayakuishia hapo, asema wa idha dhakartu mauti wa mautak, na ninapofikiria kifo changu kwamba mimi nitakufa na wewe utakufa ya Rasulullah, araftu annaka idha dakhalta aljanna, ninafahamu kwamba ukifishwa ya Rasulullah utaingia peponi, na ukishaingia peponi, rufi'ta ma'an nabiyyin, utakuwa katika daraja za juu pamoja na manabii, wa indu khiltul janna, na kama mimi Allah ataniingiza peponi kwa huruma zake, khashitu alla araka ya Rasulullah, ninakuwa na wasiwasi kwamba siwezi kukuona tena ewe mtume wa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam falam yarudda alayhi, hakupata jawabu la kumwambia huyu bwana, akanyamaza mpaka alipoteremshiwa wahi. Allah jalla wa ala anasema, wa man yuti'i Allah war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma ujumbe kwa huyu bwana, mbashirieni maneno yake,
Aya hii imeteremka hasa kwa huyu bwana, lakini vile vile inamgusa kila mwenye mapenzi ya kweli kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio yale mapenzi ya kudai katika ndimi, hali ya kuwa tuko mbali na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa tuko mbali na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anambashiria huyu bwana min fawqi sab'i samawat. Wa man yuti'i Allah war rasul. Na yeyote atakayemtii Allah na mtume wake, hiki ndio kipimo cha mapenzi ya kumpenda mtume. Ta'atullah wa ta'atur rasul. Wa man yuti'i Allah war rasul. Na yeyote atakayemtii Allah na mtume wake, fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alayhim. Watu wa namna hii watakuwa pamoja na wale walioneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Hili ndio kundi zuri la kuwa nalo. Kwa hiyo mtu akisimama katika toa ya Allah, akasimama katika toa ya mtume sallallahu alaihi wasallam, na huu ndio ukweli wa kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ajibashirie atakuwa pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah tujalie katika hao, atakuwa pamoja na mashuhada, atakuwa pamoja na waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma sami'tum واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله واصحابه ومن والاه. اما بعد عباد الله, ايها واجه الله, حقيقه محبه النبي صلى الله عليه وسلم وكلي وكمبند متومه صلى الله عليه وسلم unadhihirika katika kuzienzi na kuzinusuru sunna za mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini tumetaja kipimo kimoja cha kuwa na shauku ya kukutana na mtume sallallahu alayhi wasallam, kipimo cha kuwa na shauku ya kumuona mtume sallallahu alayhi wasallam. Pana tukio lingine ambalo tutahitimisha nalo hutuba yetu ya leo. Sahaba mwingine Rabi'a ibn Ka'bi al-Aslami radiyallahu anhu wa ardah. Sahaba huyu anasema kuntu abitu inda an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa wakati fulani ninalala kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, faatihi biwudhuihi wa hajatihi, ninafanya kumsaidia mtume sallallahu alayhi wasallam, wakati mwingine namuandalia maji ya kushikia udhu, wakati mwingine nipo kwa ajili ya kutekeleza mahitaji yake mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala li rasulullah, siku moja mtume sallallahu alayhi wasallam ananiambia, sal ya Rabi'a, ewe Rabi'a, nieleze shida yako yoyote, omba ombi lako unalolihitaji ya Rabi'a. Amepata fursa mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia, nieleze hitajio lako, maana yake nitakuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unahitaji nini? Angalia ghayatu ma yatamanna almuhibbun, jambo ambalo ndio kilele cha mahitaji na kilele cha tamani na umnia ya wale waliompenda mtume sallallahu alaihi wasallam, ukweli wa kumpenda. Faqultu ya rasulullah, anasema nilimwambia, ewe mtume wa Allah, as'aluka murafaqataka fil janna. Ya rasulullah, mimi naomba nipate fursa ya kuwa na wewe peponi ya rasulullah, naomba uniombe kwa Allah anipe fursa tuwe pamoja peponi. Kwa sababu gani? Tuko pamoja hapa duniani, napata raha kukuona ya Rasulullah, lakini sijui baada ya maisha haya ya dunia, je, nitapata fursa ya kukuona ya Rasulullah? As'aluka murafaqataka fil janna. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, aw ghaira dhalik, je, unaombi lingine tofauti na hili? Qala huwa dhaka ya Rasulullah, ambia sihitaji lingine ya Rasulullah, ni hilo tu peke yake linanitosha, nikipata fursa ya kuwa na wewe peponi sihitaji kitu kingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, kama unalitaka hili la kuwa pamoja na mimi peponi, fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, nisaidie kulifikia lengo lako hilo kwa wingi wa kusujudu. Maana yake shikamana na sala, shikamana na sala faraid wa nawafil, shikamana na ibada za faradhi alizokufaradhishia Allah, shikamana na ibada za sunna. Huu ndio ukweli wa kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam, hii ndio sababu ya msingi ya kuwa pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam. Zitazame hali zetu
tulivyo na madai yetu ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakati fulani tunaweza tukawa tunadai kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini tuko mbali kabisa na yale aliyotujia nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini tukadai kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikawa tunafanya ghulu ambayo inatuingiza wakati mwingine katika kumshirikisha Allah subhana. Tunapetuka mipaka katika kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallama ila darajati al-uluhiyya, mpaka kumweka katika levo ambayo sio yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya sio mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kusimama katika yale aliyokuja nayo. Kwa hiyo katika muktadha mahabbatur rasuli sallallahu alayhi wasallam, ta'atuhu fima amar wajtinabu ma naha anhu wa zajar wa alla yu'bada Allahu illa bima shara. Kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kumtii katika maamrisho aliyotudia nayo na kujiweka mbali na yale aliyotukataza Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini kumwabudu Allah kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumuomba Allah jalla wa ala atujalie ni katika wale ambao wanampenda Mtume mapenzi ya kweli. Lakini tunamuomba Allah jalla wa ala atujalie ni katika wale watakaopata fursa ya kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam pale tutakaposimama katika yale aliyotujia nayo, tukasimama katika maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tukazinusuru sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukweli wa kuzinusuru. Wa sallu ala nabiyikumul karim faqad amarakumullahu bidhalika haythu qala إن الله وملائكته يصلون على النبي أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله